wene kile magoria nashika na riembo ya mwaka ugobita mbasa studio naikalaga nuyomberwa mabina nashika na ngoma ndito itegere kwe masina masi baba lao Afrika kwa ujumla hata na nchi za Ulaya egeleka ni mashabiki bane embo gamwe ni kirima guria enere ya gukindira baringi 2022 yamwe jikogane Wende kere magoria
lolo chita kuchasi. Anase Nagwiho hapa kana shike na kine hewa inaka Basha studio. Na mege jami soka lumpingwa na witu kagetu huji soka Baba Lao. Nagoto mama kabole kwene Natunde vera kungika Kahawa ba, eh? Palele tegere kaji soga toho.
Ake shake mshake tava lengi Uya oha yu anengi to Lolo tema palelo Ela kapaka hangele Esha go wananale Wela genale hoko kona kushinde kejaga Yang ini kirim aku dia. Mbasa Studio. Baba Lao.